Bungoma sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa kuongoza hafla ya kuwapa wakazi hao hatimiliki za ardhi. Kulingana na Wamalwa, wakazi wengi wa eneo hilo wameishi bila stakabadhi hizo tangu enzi za ukoloni, hali ambayo imechangia pakubwa katika maisha ya usikuota. Shalini Mwende na taarifa kamili. Wiki chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza mawaziri kuwakabidhi wananchi kutoka sehemu zote nchini hati miliki za ardhi, ni afueni kwa wakazi wa Bungoma baada ya kukabidhiwa stakabadhi hizo na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa. Since the colonial administration and all the administrations put together, Kenyans had only received 5 million title deeds. Lakini kwa uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tangu 2013 tumewahi, na siku ya leo tukipeana hizi, kupeana kwa Wakenya title deeds milioni 6 million. Akizungumza katika hafla hiyo, waziri Eugene ameipongeza serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kwa kuipa swala la umiliki wa mashamba kipaumbele katika hatamu yake ya urais. Bungoma ni wachache ambao wanaenda kwa ofisi za serikali za ardhi kutafuta title deeds. Kuna zile ziko tayari zimekaa pale tu, hakuja kuwa na ile interest kubwa kwa mambo ya title deeds. Tunataka tuanze sasa ile sensitization. Tunataka program ma-DCC wetu leo tunazindua hapa, lakini tunataka murudi kwa sub counties zote muweze kusensitize watu wetu in your sub counties chiefs, msensitize wetu kwa location, watu wetu wajue umuhimu wa title deeds na waende kutafuta title deeds zao. Wamalwa na vile vile naibu mkuu wa utumishi wa umma katika kaunti ya Bungoma Wanyama Musambo wamewarai wasimamizi wa mitaa kuhamasisha wakazi wa Bungoma kuhusu umuhimu wa hati miliki za ardhi, huku wakisema kuwa ni wachache tu wanaojitokeza kuzitafuta. Hata hapa tukiuliza, tukianzia chiefs na wale wote tumeketi, utakuta watu wengi hawana cheti. Ni kweli ama ni wrong? Sini kweli? So even county commissioner as you are saying ya kwamba chiefs wanatusaidia, tunasema watusaidie, lakini pia waanze kujisaidia wenyewe. Naibu chifu Samuel Kimiti ametoa onyo kali kwa machifu na manaibu wao kuwa watakaopatikana wakiuza mashamba bila idhini watachukuliwa hatua za kisheria. Chief should not write an agreement ya kuuza chamba, isipokuwa hiyo chamba ni yake ama ya familia yao. Kwa sababu mara mingi machifu wanakuwa accused ati wameuza chamba za wenyewe kwa sababu ya hizo agreement. Ushauri ni kwamba tuliwaambia mtu akitaka kuuza chamba aende kwa wakili. Shalim Mende, Look Up TV. Kwingineko ni kwamba wavuvi katika kaunti